Habari za leo. Jina langu naitwa Elisha Paul Kindamba na mimi ni mwanzilishi wa program za Semansa Academy na nakaribisha kwenye program za mwezi wa tano. Mwezi huu tutajifunza zaidi kuhusu kusudi la kuwa hai. Tunataka kuangazia na kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na kwa nini sisi tuko hai na tunaishi. Na somo hili ni muhimu kwa sababu unapogundua sababu ya kwa nini uko hai, tayari unaanza kuwa mtu unayeweza kuthamini uhai wako. Ripoti mbalimbali unazozisikia kwenye vyombo vya habari kuhusu watu wanaojiua ni ripoti zinazothibitisha kwamba bado kuna wanadamu wengi sana ambao uhai wao hawajaupa maana, na kwa sababu hauna maana wanaweza kuuchezea au kuondoa kwa sababu yoyote ya kawaida. Sasa kwenye program ya mwezi huu nataka wewe unayenisikiliza na rafiki yake yoyote unaweza kumshirikisha jumbe hizi, ufahamu kwamba wewe uliumbwa kwa sababu ya kusudi. Kuna sababu ya msingi ya kwa nini uko hai. Na kuigundua sababu hii ndio kutakufanya uyathamini maisha yako. Okay? Lakini pili, kutakufanya utumie uwezo wako kwa usahihi. Kwa hiyo karibu sana na tutakuwa na program za wiki nne. Wiki ya kwanza tutazungumza kuhusu maamuzi matano ya lazima kuyafanya wakati ukiwa hai. Na haya ni maamuzi ambayo hauyafanyi ukiwa umekurupuka tu labda kitandani au umekasirika then umeamua kuyafanya. Hapana, haya ni maamuzi ambayo unayafanya intentionally, ukiwa umedhamiria kuyafanya. Na leo kwa sababu ni siku ya kwanza tutazungumza kuhusu uamuzi wa kwanza ambao kila mwanadamu bila kujali hali yake ya maisha anapaswa kufanya. Uamuzi huu ni kuchagua imani sahihi itakayoyaongoza maisha yako. Okay? Kwa hiyo leo tutazungumza kuhusu the choice decision of the faith to follow. Uamuzi wa kuifuata imani fulani ambayo kazi yake kubwa ni kuyaendesha au kuyaongoza maisha yako. Sasa siku ya leo nataka ufahamu kwamba imani ina nafasi ya pekee sana kwenye maisha ya mwanadamu. Na imani ni muhimu kwa sababu kuu tatu. Jambo la kwanza ambalo imani inafanya ni inaamua mamlaka utakayoitii zaidi. Okay? Aina ya imani unayoichagua inaamua aina ya mamlaka utakayoitii. Sasa imani ni kitu gani? Imani ni uchaguzi ambao wewe umeufanya bila kulazimishwa wa kukubaliana na mafundisho fulani. Kwa hiyo mtu anapokuambia una imani katika Kristo Yesu kwa mfano, anakuambia kwamba je, unakubali mafundisho yote ambayo Yesu ameyasema na kuyafanya, au mambo yote yanayosemwa na kuandikwa kuhusu Yesu ni ya kweli? Kwa hiyo unapoulizwa kuhusu imani, unaulizwa kuhusu mambo au mafundisho unayoyakubali na kuyaishi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho haya mafundisho yatatengeneza kwenye maisha yako ni kwamba yataamua wewe utakuwa na mamlaka gani unayoitii zaidi. Kila wakati nikiwa kwenye ushauri kwa mfano, huwa ninakuwa na ajenda moja ya muhimu sana naizungumza kuhusu wanaume. Wanaume wengi ambao ni wakorofi, aidha ni ndani ya taifa letu la Tanzania au nje, wanaume wengi wana sifa ya kuwa mamlaka yao wenyewe. Mwanaume yeyote ambaye amechagua aina fulani ya imani, na hapa ningefundisha kusema imani katika Kristo Yesu, moja ya sifa zake za kweli ni kwamba amechagua kwamba Mungu ni mamlaka kubwa anayoitii na haikiuki. Kwa mfano, neno la Mungu linapofundisha kuhusu kutokumpiga mke wako, hili neno limetoka kwa Mungu, na kama wewe unamwamini Mungu, maana yake Mungu kwako wewe ni mamlaka. Na nimekuambia kitu cha kwanza kinachotengenezwa na imani ni inazalisha mamlaka unayoitii zaidi. Kwa hiyo mtu yeyote anayemwamini Mungu katika Kristo Yesu anakubaliana na fundisho kwamba mwanaume hapaswi kumpiga mke wake. Na hiyo ni kwa sababu hili ni fundisho sio lililobuniwa, lakini limetoka kwenye mamlaka anayoitii. Okay? Na anaitii bila kuihoji. Na wakati mwingine nimefundisha pia kwamba Mungu ni mfalme. Mungu sio rais wala waziri mkuu. Mungu ni mfalme ambaye akiamua jambo lake linatakiwa kutekelezwa bila mjadala. Sasa nataka ufahamu nini? Nataka ufahamu kwamba imani ulionayo inachagua aina ya mamlaka unayoitii. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao aidha wamekataa kumwamini Yesu
au hawaamini kabisa, wao wameamua kuamini vitu tofauti kabisa, wana miungu yao mingine wanayoiamini. Hii miungu ndio imetengeneza mamlaka wanazozitii, na kwa sababu hiyo kila tunachokiona kwenye maisha yao ni kwa sababu ya hizo mamlaka wanazozitii. Matatizo mengi tulionayo kwenye jamii ni kwa sababu watu hawajachagua imani sahihi, na walizozichagua nyingine zina matatizo mengi sana. Sasa shida iliyopo ni kwamba imani sio tu imani. Imani ni inazalisha mamlaka unayotakiwa wewe kuitii. Na kama inazalisha mamlaka unayotakiwa kuitii, ni muhimu sana kufuatilia wewe unamtii nani zaidi. Kwa hiyo leo ninakukaribisha kumwamini Kristo na kuanza kumtii Mungu au kuitii mamlaka ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu italeta faida zote ambazo nimeeleza hapo awali. Jambo la pili ambalo linazalishwa na imani uliyoichagua ni kwamba inazalisha falsafa unayoiishi. Okay? Sasa falsafa maana yake ni kanuni zinazochangia maamuzi yako yote katika maisha. Okay? Tunapojiuliza kwa mfano swali la uadilifu, okay? Leo hii tunazungumza kuhusu uadilifu kwenye mitandao ya kijamii, uadilifu kwenye ndoa, uadilifu kwenye maeneo ya kazi. Mambo au maeneo haya yote tunayojadili na kuzungumza uadilifu hautokei hewani. Watu hawana uadilifu wao wenyewe, hapana. Uadilifu unazalishwa na aina ya imani ambayo mtu ameichagua. Unapowaona watu wanakataa kuiba, si tu kwa sababu hawataki zile fedha. Ni kwa sababu kuna mamlaka wameichagua ambayo imetoa elekezi, na zile elekezi zinawalazimisha kuwa aina fulani ya watu. Okay? Kwa hiyo kwenye falsafa au eneo la pili la imani, tunazungumza kuhusu uadilifu binafsi wa mtu unazalishwa na imani aliyoichagua. Kwa hiyo jambo la pili la muhimu sana ambalo hauwezi kulipuuza ni kwamba hivyo ulivyo leo, unapiga watu, unaiba, unatukana watu, una mambo machafu, wewe ni mzinzi, ni mwashirati, na tabia zote tunazozifahamu zinatokana na aina ya imani ambayo imezalisha aina ya falsafa unayoifuata. Wakati mmoja nilikuwa nimeenda mahali fulani kula, na ilikuwa ni eneo tu la kawaida ambako kijana mmoja alikuwa anazungumza na mwenzake, akamwambia bwana, mke wa mtu ni sumu. Sasa huyu mwenzake akamjibu akamwambia mume wa mtu pia ni maziwa. Na ukichanganya sumu na maziwa, mara nyingi sumu ile haina athari, kwa hiyo unaweza ukaendelea kuitumia. Sasa hii sio neno la kawaida. Na hili lilikuwa ni neno linalomaanisha aina ya falsafa inayoongoza maisha ya huyu kijana ni falsafa hatari. Kwa nini? Kwa sababu ni kama inachochea, sio tu kama, ni kwamba inachochea kuendelezwa kwa tabia ya watu kutokuwa waaminifu katika ndoa zao. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu uadilifu, si jambo ambalo limetokana na wanadamu wenyewe, kwa sababu wanadamu hawawezi kutengeneza falsafa za maisha yao. Lazima kuna chanzo ambacho wanakiheshimu na kinazalisha kanuni ambazo zinaongoza maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba aina ya imani ni very important, kwa sababu inaamua aina ya uadilifu alionao mtu binafsi au tulionao kama taifa. Hiyo ni very important. Jambo la mwisho ambalo katika yale mambo matatu ambayo nimeyachagua kuyazungumza kuhusu imani ni kwamba imani inazalisha tumaini. Leo hii tunavyozungumza, reports za shirika la afya duniani zinaonyesha kwamba watu zaidi ya 800,000 au 800,000 kwa mwaka wanapoteza maisha yao kwa sababu ya kujiua. Okay? Sasa watu 800,000 kwa mwaka ni takriban mtu mmoja kwa kila sekunde 40. Okay? Sasa hii tafsiri yake ni kwamba kuna watu wengi zaidi duniani ambao hawana tumaini. Sasa katika program ya mwezi huu, ndio maana msisitizo uko kwenye kugundua kusudi lako. Muunganiko mkubwa ulio kwenye hili swali la kwanza ni kwamba imani ulionayo inazalisha tumaini. Ndio maana kwenye program tulionao mwezi huu, moja ya mambo ya lazima kuyafanya ni kugundua kusudi lako. Kwa nini? Kwa sababu kusudi lako linashikamana na tumaini lako la maisha. Linashikamana na kwa nini wewe uko hai. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu imani kuzalisha tumaini, maana yake ni kama kuna muunganiko mkubwa kati ya kwa nini uko hai na aina ya imani uliyoichagua. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana usiwe tu mtu wa kusema mimi ni mtu wa dini fulani, mimi ni mtu wa dhehebu fulani. Hapana, ni lazima ujiulize kwa nini umechagua kuifuata imani unayoifuata. Ndio maana mwanzoni nimekuambia imani ni kuchagua kukubaliana na mafundisho fulani. Ni kukubali kwamba maneno fulani yanayosemwa kuhusu mtu fulani ni ya kweli na unayaishi.
Kwa hiyo kuna watu leo hii imani zao ziko kwa watu. Kuna watu leo hii imani zao ziko kwa miungu. Kuna watu leo hii imani yao iko kwenye vitu, miti na miamba na makaburi. Kuna watu leo hii tumechagua imani yetu iwe kwa Mungu aliye hai. Na faida yake ni kwamba tumezalishiwa tumaini. Kwa hiyo unapoanza kuona kwamba watu wanapoteza maisha yao, wanapoteza uhai wao, sababu mojawapo ya msingi ni kwamba hawa watu hawajachagua imani sahihi. Na kama wamechagua imani sahihi, hawajajikita kwenye kujifunza na kuishi mambo ya imani husika, kwa sababu imani sahihi ina tabia ya kuzalisha tumaini. Kwa hiyo leo siku ya kwanza nataka ufahamu na kufanya uamuzi ufuatao. Uamuzi ambao nataka ufanye leo ni kwamba nataka ujiulize wewe mwenyewe kwamba ni imani gani ambayo inaendesha maisha yako. Mimi imani inayoendesha maisha yangu ni imani katika Kristo Yesu. Kwa tafsiri nyingine nimechagua kwamba kila kinachosemwa na kufundishwa kwa haki kuhusu Yesu ni cha kweli. Kwa hiyo yote yaliyoandikwa kwenye Biblia kuhusu Kristo Yesu na yote ambayo Yesu mwenyewe anayazungumzia nimeyapokea na kuyakubali kuwa ni ya kweli na ndiyo yanayoendesha na kuongoza maisha yangu. Kwa hiyo wewe pia nataka ujiulize ni imani gani inayoongoza maisha yako. Kumbuka kwamba imani inaamua unaheshimu mamlaka gani zaidi. Pili, imani inaamua wewe unaendesha maisha yako kwa uadilifu wa namna gani. Tatu, imani inakupa tumaini la maisha. Kitakachokufanya uwe na sababu ya kuwa hai, uone maana ya uhai wako, ufurahie uhai wako ni aina ya imani. Kwa sababu imani inazalisha tumaini. Kwa hiyo leo siku ya kwanza nataka ufanye maamuzi, sio tu ya kujiuliza ni imani gani inaendesha maisha yako, lakini maamuzi ya kuchagua imani sahihi ili ikusaidie kuwa na mamlaka sahihi, lakini pili kusaidie kuwa na uadilifu sahihi, na tatu ikupe tumaini la uhai ulionao. Ninaamini kwamba siku ya leo ya kwanza kuna jambo kubwa umejifunza, na hili lina lengo la kukusaidia kuchagua imani sahihi. Karibu na tuendelee kujifunza siku ya pili ya program ya mwezi huu wa tano. Asante.